waliudhi. Inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea sababu hii, nikuweke wewe mtumishi na shahidi wa mambo hayo uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitadhihirisha kwako. Jiandae kukutana na Mungu anapokutokea kukupa agizo la utumishi. Sauli yuko bize, anakamata kanisa, lakini njiani kama saa 9 mchana anakutana na mwangaza mkubwa. Sauti inatoka juu inamwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo. Mchokoo ni nini? Mchokoo ni aina ya mti wenye miiba. Mchokoo ni aina ya vitu vya chuma kama kwa namna nyingine mti wenye miiba. Kwa namna nyingine kulikuwa na vitu kama uma ambao walikuwa wanatumia Wayahudi kwa ajili ya kukatua ardhi, kwa vilikuwa na ncha kali. Yesu anamwambia Paulo, anamwambia Sauli, ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo. Yaani wewe unaenda kwenye michongoma unaanza kupiga mateke. Anasema ni vigumu kwako. Maana yake nini? Unapokuwa unatembea kwenye kusudi tofauti na Mungu aliyokupa, unapiga mateke mchokoo. Ndio maana unatumia juhudi nyingi, unatumia nguvu nyingi, lakini kile unachokifanya huoni matokeo. Kwa nini? Unapiga mateke mchokoo, unapiga mateke mti wenye miiba, na lazima miguu yako iumie, na lazima wewe mwenyewe upate shida, upate mateso. Bwana anamwambia Sauli, anamwambia Sauli, kwa sababu hiyo mimi nimekuchagua, nimekuweka uwe shahidi yangu kwa mataifa. Anasema nimekuweka uwe chombo changu, uibebe injili kwa wafalme na kwa watu wakuu. Anachagua Sauli, amempokea, na Sauli anapoonyesha utayari, Mungu anaanza kwenda naye. Wapendwa katika Kristo Yesu, unaweza ukafikiri Mungu anapokuambia utakwenda kwa wafalme, unaweza ukafikiri labda Paulo angeenda kwa meli, angepata mialiko. Hapana, haikuwa hivyo. Paulo amekwenda kusimama kwa Kaisari kama mshtakiwa. Mungu ili amsababishe Paulo afike kwa Kaisari, amesababisha kesi. Ndio maana tunasema hata kesi ambazo moto lao tunaletewa, kesi za kwamba tunapiga kelele. Sasa hivi tumeenda kwa mkuu wa wilaya, sasa hivi tena tunaenda mpaka Nyanki. Hizo kesi sisi hatuzichukulii kama vibaya, tunaziona uende ni sehemu ya Mungu kutupeleka huko tukaihubiri injili kwa wafalme. Sema amina, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Paulo alivyoonyesha utayari, Mungu anamchukua kama mfungwa aende kwa Kaisari, anahubiri injili kwa namna ya kujitetea mashtaka. Ndio maana kwenye Sunday school tunaambiwa usimzoee Mungu. Mungu anatumia njia yoyote, lakini asubuhi ya leo kwa sauti ya upole anasema, anapokutokea kukupa agizo, uwe tayari kukutana na Mungu wako. Uwe tayari kukutana na Mungu wako. Wapendwa katika Kristo Yesu, Mungu anapotoa agizo hakwambii wewe peke yako. Analiachilia kama mbegu kwa watu wengi, na yeyote anayeinuka kwenda kulifanya anakuwa amepokea, na hilo linakuwa fungu lake. Neno lolote linapotamkwa madhabahuni, mtu yoyote ambaye akilitaka kwa haraka akalichukua, hilo neno linakuwa la kwake. Siku moja tuko kwenye maombi asubuhi, Mchungaji Kaiza alikuwa amesimama ameanzia pale. Alikuwa anatamka katika roho, anasema hatutasaidia yatima, tutajenga vituo vya yatima. Hatutasaidia yatima just last year. Lakini tunapoendelea, mkianza kupata mawazo na kuona ni kitu kinachowezekana, mnaanza kuona lile neno linatimia. Kwa nini? Kwa sababu limedakwa. Amen. Kwa kitabu cha Samueli sura ya kwanza, Samueli sura ya 3 mstari wa 19, Samueli wa kwanza. Biblia inasema kwa habari ya Samueli, Samueli hakuacha neno lolote la Mungu lianguke chini, na ndio sababu Mungu akamtumia. Alikuwa tayari kulipokea neno la Mungu, hakuacha neno lolote la Mungu lianguke chini. Bahati mbaya ni kwamba watoto wangu wengine maneno yakija ya kukumiza na kukujeruhi unayaacha,
Neno lolote ambalo linahubiriwa madhabahuni likija upande wako, hata kama ni chungu, libebe. Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana niwezeshe. Mwambie Bwana nipe nguvu. Haleluya. Inawezekana kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya. Amos mkulima wa mikuyu anasema jiweke tayari kukutana na Mungu wako. Jiweke tayari kukutana na Mungu wako. Wapendwa wangu, habari njema ni kwamba kila siku Mungu ana neno jipya kwa ajili yako. Every day ana kitu kipya fresh. Kama vile ambavyo unakula chakula kipya kila siku, ndivyo ambavyo Mungu ana mipango mipya, ana idea mpya, ana mawazo mapya. Lakini anapoyaleta, anakuta ndo kwanza asubuhi ulipoamka, hata hujamsalimia Mungu, uko unaangalia simu. Hata hujamsalimia Mungu, uko busy, hauko tayari kukutana na Mungu wako. Ninaomba rehema kwa Mungu wetu. Leo atukumbuke, atuone anapotujia, atukute tuko tayari kukutana na yeye. Haleluya! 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 Uwe tayari kukutana na Mungu wako, hata kama atakuja amevaa maloga, hata kama amekuja kama omba, hata kama amekuja kwa namna ambayo asingeweza kuelezeka. Uwe tayari kukutana na Mungu wako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Jiweke tayari kwa kutii kila neno la Mungu. Usiache neno la Mungu lianguke chini. Jiweke tayari ukijua kwamba kumtumikia Mungu kuna faida. Chochote ambacho Mungu amekupa kukifanya, fanya kwa moyo. Hapa Moto Lao tuko na idara zaidi ya 15 ambazo hata wakati unajitafuta, moja kati ya kanuni za Mungu anasema jaribuni mambo yote, shikeni lililo jema. Unapojitafuta hakikisha unafanya, unaweza kufanya, unaweza kutumika. Tuko na wanawake, tuko na vijana, tuko na idara ya wanaume, tuko na idara ya watoto. Na vijana Mungu awasaidie. Baada zenu hazifanyiki. Na sio ni sababu ni kwa nini. Lakini nafikiri mna uwezo. Bwana awape utayari kukutana na Mungu. Lakini tuna huduma ya watoto, tuna uinjilisti na misheni, tuna huduma kwa watakatifu, kuhudumia watu wa Mungu nyumbani mwa Bwana. Lakini tuna protocol, tuna love in action, kuwasaidia watu huduma hii kwa matendo. Nafikiri nimeona wiki iliyopita watu wakipeleka vipeto. Lakini tuna idara ya usafi wa mazingira, tuna uimbaji, tuna IT, tuna kupiga vyombo. Vyombo hivi mwalimu yuko hapa, nataka watu kujifunza kupiga. Tuna kuhubiri na kufundisha, tuna maombi. Vyote hivi ni vitu ambavyo Mungu amekuweka mbele yako ili ujiweke tayari kukutana na wewe. Maana anasema tena, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Amen. Kuna wakati Mungu atakubeba kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa sababu amekukuta unatumika. Usikae bila huduma yoyote. Usikae bila kufanya jambo lolote. Chochote kitu kinapokuwa kinafanya kazi, Mungu huwa anaenda pamoja naye. Namba 2, jiweke tayari kukutana na Mungu anapokuja kukukemea. Wapendwa wangu, Mungu wetu wale anaowapenda huwa anawakemea na kuwarudi. Mtu yeyote ambaye anapendwa na Mungu, huwa Mungu anamkemea na kumrudi. Mungu anaweza akakukemea. Jiweke tayari kukutana na Mungu anapokuja kukukemea. Don't react. Usiseme nimepokewa. Jifunze kusikia sauti ya Mungu katikati ya mtu anayefoka. Nataka niwaambie watu wa Mungu, hekima sio kumlaumu yule anayekulaumu. Maana unaweza kumlaumu kwa maana amezidi unoko. Mbona jambo dogo tu hili jambo dogo, mbona? Hapana. Chochote ambacho yeye amekiona kikubwa, amemind, amekiona kina shida, wewe usikichukulie poa. Hivyo ilivyo, kichukulie hivyo, jibadilishe wewe. Njia rahisi ya kubadilisha mambo ni kubadilika wewe. Haleluya. Usitake watu wengine wabadilike, hautaweza.
lakini badilika wewe, change your attitude. Badilisha mawazo yako, badilisha mtazamo wako, badilisha namna yako ya kufikiri, badilisha. Kwa kuna wakati Mungu atakutokea kwa namna ya kukukemea. Iliwahi kumtokea yule Daudi mfalme katika kiti chake cha enzi alipokuwa amefanya dhambi. Kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 9 hata mstari wa 14. Acha nisome kuanzia mstari wa 11. Maandiko yanasema, Bwana asema hivi, angalia. Tuanze tu mstari wa 9. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 9 mpaka 14. Maandiko ya Mungu yanasema, kwa nini unadharau neno la Bwana na kufanya hilo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, na umetoa mkewe awe mke wako, na umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau, ukamtoa mkewe wa Uria Mhiti kwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yake, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo hili kwa siri, lakini mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimefanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru. Mtoto aliyezaliwa kwako katika hakika atakufa.